vile nilivyosema jana, kuwashukuru wananchi wa Nakuru kwa kura zenu, kwa maombi yenu, kwa imani yenu. Asanteni sana. Na nirudie niseme, kwa sababu mambo ya uchaguzi tulikuwa pale viongozi na wananchi, wananchi wametekeleza ama wametimiza sehemu yao. Wameenda kwa polling station, wakapiga kura, wakatuchagua. Wananchi wametimiza sehemu yao, sasa ni sisi kama viongozi tutimize sehemu yetu. Na ndio mimi nataka niwaambie asanteni sana wale wamechaguliwa kama MCAs, wabunge, magovernor, masenator, sisi wote tuliochaguliwa. Wananchi wamemaliza sehemu yao, wametupatia nafasi ya uongozi. Ile imebaki ni sisi kuungana na kupanga kazi pamoja, tuweze kutimiza yale tulikubaliana na wananchi wa taifa letu la Kenya.